give me the support niweze kuhudumu. Show me some love, because mimi pia nina life na majukumu. Mengine tumwachie Maulana ndiye mwenye hukumu. Una bahati huo unatetewa na human rights. Ikifika kwa rights zangu sijui mbona huwa wana left. Mimi sio human, or am I not worth it? Story ya bin Adam kuma dogi na kuwa headline. Lakini hakuna bloga uandika hata nikiuawa. Watasema I'm lying. Nimechoka. I am human. Msiniite beast. Imagine siku moja niamke niseme sifanyi kazi. Bizina zote zianguke, hutaweza kutoa pesa kwa benki. Left, right and center kutajaa insecurity. Utakosa mahali pa kuripoti. Wakili na jaji hawataendelea na kazi ndani ya koti. Ukitafuta justice utaipata wapi? Watababaika sana waliosema watishiki. Wakisema shika huyo, sishiki. Mweke ndani, simweki. Hiyo siku mtawacha matusi. Simulisema shuleni nilipitia tu, siku pita. Mkasema mnajua rights, mimi najua tu vita. Mungu alinipa roho ngumu, ndio maana huwa siteti. Mazingira duni bado nashukuru sana, mimi upata riziki. Huwashughulikia nini hata kama amridhiki. Bila kubagua, kumishi kwa wote, sita nimekuwa mkini kwa vibaya, na hivyo ndo stack. Nimechoka, I am human, usiniite beast. Ukiniona huu unaona extrajudicial killing. Mara sivyo kupenda, nina mademu wengi, atiwa na kutabangi. Ndiyo maana macho yangu yamebadilika rangi. Do you know, huwa silali, nimeishi jangwani, changarawe, vumbi. Mchana kuto bila hata tone la maji, nafanya yote ndio nikidhi mahitaji yangu. Na inchi iwe na amani, hapa ndani mpaka kule mpakani. Kama sio mimi, basi mzalendo true ni mgani. Imagine hata sijui familia yangu iko vipi nyumbani. Sijui kama nitawapata siku nitarudi. Je, tutaona na duniani ama watanipata mbinguni? Future iko the next minute. Nina maadui wengi, kuanzia kwa madegi hadi kwa mapedi. Nimetengwa na kila mtu, hamnipendi. Na vile service imejawa na female. Answer men and beautiful ladies. Nitajisaidizi wao kila time wako ready. Sitanyamaza tena na kueleza ukweli. It's high time to end the cooperation to wale kara wazuri. With the same energy ni huwa tunakemia wale wazuri. I believe it's same for my higher colleagues. Thank you. Thank you.